Recipe imeletwa kwako na Unga wa Dola. Unga wa Dola, kitu shwari. Karibuni kwa kipindi cha Halal Recipe. Leo tutapika sima ama ugali na sukuma na tuko na nyanya na kitunguu. Tunaanza na kupika mboga. Tuteka mafuta. Acha nitumie hii sufuria, hii ni ya ugali. Tunaanza na mafuta. Mafuta kiasi. Alafu tunaweka kitunguu. Tunakaranga kitunguu kwanza. Make sure kitunguu imekaangika vizuri, ndo weke nyanya, ndo tuweke mboga sukuma wiki. So tunaweza kuweka nyanya. Msisahau chumvi. Sasa tunaongeza mboga, sukuma wiki. Sasa tutaifunika na mix kidogo. Unafunika sufuria. Sasa tutachukua muda mfupi. Tukirudi nitaonesha vile kupika sima ama ugali. Hapa ndipo na msibanduke. Karibuni watazamaji. Sasa tutapika sima ama ugali. Unafaa kuweka maji moto. So nimeshachemsha maji kwa birika. Kama una birika unaweza chemsha maji kwa sufuria, usubiri kidogo ndo weke unga ya ugali. Sasa tunaweka unga ya ugali ambayo natumia ya Dola. Tuteka unga kidogo kidogo. Tukisonga. Tutaongeza unga. Ukikoroga unaendelea kuongeza unga. Ndio tusonge ugali.
ugali yetu iko tayari sasa. Sasa tuweke kwa sahani. Natumia bakuli kuweka ugali itoke shape poa ama shape nzuri. Alafu nimetumia clean film kurap bakuli. Hiyo ndo ugali yetu. Sasa tunaweka sukuma. Na sukuma wiki ambayo nimetengeneza, na ilikuwa rahisi sana kupika ugali kidogo. Si rahisi kwa sababu lazima usonge, na usipokuwa na nguvu ni shida, lakini I bet you can make it. Sasa ningependa kuambia watazamaji wangu to like, share and give my channel a thumbs up, and see you next time. Bye bye. Recipe imeletwa kwako na unga wa dola. Unga wa dola, kitu shwari.